أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد يا إخوة الأعزاء، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Utukufu wa Islamu, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na kuusieni na kuiusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu ni kwa wale ambao ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza mambo mbalimbali Allah aliyoyaamrisha na kuacha mambo mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza. Ayuha al-ahbabu fillah, ndugu katika imani, ikiwa katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, miongoni mwa miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisema katika Qur'ani tukufu kwamba ni miezi mtukufu, na miongoni mwao ni mwezi huu wa Dhulhijja. Tukiwa pia katika masiku bora Mtume akiyaita ni masiku ya dunia kutokana na ubora wake na fadhila zake nyingi, na siku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Mtume akasema ubora wa masiku haya kwamba matendo mema Allah huyalipa maradufu. Hakuna matendo mema zaidi yakafikia masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Ayuha al-ahbab, ndugu katika imani, katika masiku haya 10 ikiwa tumebakiza masiku kadhaa kuingia katika siku kubwa, siku ya Eid al-Udhiyya. Ama anwani ya hotuba yetu ya leo itatazama sana hukumu mbalimbali ambazo zitatekelezwa katika siku ya Eid, hukumu za kuchinja. Katika hotuba hii, ndugu katika imani, tunajifunza mambo mbalimbali, hukumu za kuchinja, masharti, nyama, pia watu gani wanastahili kupewa udhiyya hiyo, nyama hizo, na ni vitu gani pia ambavyo havitakikani katika udhiyya hii, katika Eid hii ya udhiyya. Sema tukianza hotuba yetu na kutazama udhiyya ni nini, Eid udhiyya ambayo iko mbele yetu kwa masiku kadhaa. Fama huwa al-udhiyya, tunasema Eid ya kuchinja ni nini? Sema wanachuoni wa dini ya Kiislamu wakidadavua neno hili kwa wakasema ma yudhbahu min al-ibli al-udhiyya shar'an, udhiyya ili ya kuchinja kisheria ya Uislamu. Asema ma yudhbahu min al-ibli ni kile kinachochinjwa min al-ibli, katika ngamia au al-baqari au ng'ombe au al-maazi au kondoo na mbuzi. Hii ndiyo maana kubwa sana ya udhiyya, kwa maana ni kuchinja ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo. Lengo la kuchinja ni lipi? Wanachuoni wakubwa sana wa Kiislamu wakasema taqarruban ila Allah ta'ala, kuchinja, kufanya ibada hiyo ya kuchinja ni kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo kubwa la kuchinja, ndugu katika imani, mnyama wako uliomwandaa, lengo kubwa la kuchinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala ni kutafuta ukaribu, ni kutaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
hukmuha, hukumu ya kuchinja ikoje? Ni wajibu, ni sunna, ni lazima, sio lazima? Sema wanachuoni, al-udhuhiyya sunnatu muakkada, kuchinja katika idi ya udhuhiyya ni sunna iliyokuwa ina nguvu, sunna iliyotuliwa mkazo wa hali ya juu. Watu wachinje siku hiyo ya udhuhiyya, ikiwa ni sunna sayyidil mursalin, ikiwa ni sunna ya mitume mbalimbali waliopita, Nabii Ibrahim na bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii sunna ya kuchinja ni sunna iliyotuliwa mkazo wa hali ya juu. Allah akasema katika Qur'ani zaidi ya aya moja, katika aya mashuhuri au katika sura fupi miongoni mwa sura za Qur'ani, Allah akasema faswalli li rabbika wanhar, ewe Muhammad swali, tekeleza ibada ya swala kwa ajili ya Mola wako, wanhar, lakini fanya ibada ya kuchinja. Udhuhiyya hii Allah subhanahu wa ta'ala asema, amwambia Muhammad swali kwa ajili ya Mola wako, lakini wanhar, na uchinje. Swala la kuchinja, ndugu katika imani, sio swala la khiari kwa mtu ambao ana uwezo, jambo la lazima, ni sunna iliyokuwa na mkazo. Allah subhanahu wa ta'ala aisema katika Qur'an. Aya zingine mbalimbali Allah akasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema ya Muhammad, maisha yangu, ibada zangu, kuchinja kwangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi zinatuonyesha ndugu katika imani, ibada ya kuchinja ni ibada ambayo imetuliwa mkazo wa hali ya juu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliyoishi, ikifika msimu wa Eid al-Udhuhiyya, basi Mtume alikuwa akichinja. Hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dhaha bikabshaini amlahain, Mtume alifanya udhuhiyya, alichinja katika siku ya udhuhiyya bikabshaini amlahain, alichinja kondoo wawili ambao amlahain, ambao walikuwa na rangi baina bayadin wa sawad. Alichinja kondoo wawili ambao walikuwa na rangi nyeusi na nyeupe, aqranain, lakini wakiwa na mapembe makubwa. Wasama wakabbara, Mtume wa Allah akamtaja Allah katika kuchinja, lakini wakabbara, na akatoa takbira katika ibada hile ya kuchinja ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoitekeleza. Ndugu katika imani, swala la kuchinja ni la lazima, ni sunna iliyokuwa madhubuti ya mkazo wa hali ya juu, kuchinja, kumwaga damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha mbele zake Allah mtukufu. Ama baada ya kutazama hukumu ya kuchinja, ni yapi masharti ya mtu? Je, ni kila mmoja atakiwa achinje? Faltakun ma'i ayuha almuslimun, masharti ndugu katika imani, kuwa pamoja na mimi katika masharti hayo ya ibada hii ya kuchinja. Ni kila mmoja anachinja, hata kama ana masharti haya, tuwe pamoja katika hutuba hii tukufu. Miongoni mwa masharti ya mtu kuingia katika ibada ya kuchinja, la kwanza kabisa wanasema wanachuoni wa dini ya Kiislamu, al-Islam. La kwanza kabisa mtu awe ni Muislamu kabisa, asiwe kafiri, asiwe si Muislamu. Asitokeze mtu asema na wapo Waislamu wachinja au nataka kuchinja na hali ya kuwa si Muislamu. Huyu anakuwa amekosa sharti miongoni mwa masharti ya kuchinja. Sharti la kwanza al-Islam, ambaye anatakiwa aingie katika ibada ya kuchinja ya udhuhiyya, kwanza kabisa awe ni Muislamu. Athani, ama sharti la pili, al-bulugh wal aql, mtu ambaye analazimishwa na sheria katika ibada ya kuchinja awe amebaligh, lakini awe ana akili timamu. Wa shartu thalitha, lakini sharti la tatu miongoni mwa masharti ya kuchinja asema al-istita', ni uwezo. Mtu yoyote ambaye atakuwa na masharti miongoni mwa masharti haya matatu, basi kuchinja kwake yeye katika idi ya al-udhuhiyya, basi ni lazima achinje. Ni Muislamu, amebaligh, ana akili timamu, lakini ana uwezo. Al-istita' kama ya kudura, ana uwezo wa kuchinja, kununua mbuzi au kondoo
ngamia na ng'ombe na kadhalika, basi mtu huyu sheria ya Kiislamu yamtaka chinje, sababu amekidhi masharti ya kuchinja. Al-istitwa pia ana uwezo. Asinu ashurutu almu'tabara fi al-udhiya, lakini masharti ambayo ya wanyama ambayo yanazingatiwa katika idi hii ya udhuhia, masharti ya wanyama hayo, sema asini, sharti la kwanza la wanyama hao asini, kunazingatiwa miaka yao hao wanyama. Al-ibil ma lahu 5 sinin, kwa ngamia ili afae kuchinjwa katika siku ya Idi, siku ya udhuhia, ngamia ya kwanza hao yamefikisha miaka 5. Wa amma al-baqar, lakini ng'ombe pia ili achinjwe katika afae kuchinjwa siku ya Idi ya udhuhia, asema antakuna lahu sanatain, ng'ombe awe ana miaka 2 au amefikisha miaka 2. Lakini almaz walkabsh, lakini ukienda kwa mbuzi au kondoo, wanasema wanachuoni awe na mwaka 1 au 6 ashhur, au mbuzi na kondoo awe na mwaka 1 au miezi 6 akiwa amefikisha. Akiwa na vigezo hivi vyote, basi mnyama huyu ambaye umemwandaa kuchinja siku ya Idi basi atafaa kwa vigezo hivi. Ngamia awe na miaka 5, ng'ombe awe na miaka 2, lakini mbuzi na kondoo awe na mwaka 1, amefikisha mwaka 1 au miezi 6. Kwa baadhi ya wanachuoni walionelea jambo hilo, awe na miezi 6. Lakini tofauti na hapo, ngamia wako umemwandaa kumchinja siku ya Idi ya udhuhia, hana miaka 5, hana 4, hana 3, huyo hafai kuchinjwa huyo. Ng'ombe wako ana mwaka 1, huyo si halali kumchinja katika siku ya udhuhia. Au mbuzi, kondoo hana mwaka 1 au ana zaidi, yuko chini ya miezi 6, huyo si halali kuchinja katika siku ya udhuhia. Ndugu katika imani, haya ni masharti ambayo tunatakiwa tuwachunge kwa wale ambao Allah amewajalia na wanatarajia siku ya Idi ya udhuhia kuingia katika ibada tukufu ya kujumuisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumwaga damu na kuwalisha masikini nyama hizo. Wazingatie masharti. Lakini pia miongoni mwa masharti makubwa pia ya wanyama hao, ukiachilia la mwaka, asema yushtaratu an takuna salimata min al-uyun, inaweka sharti katika wanyama hao ambao wanatarajiwa kuchinja siku ya Idi. Masharti, imeweka sharti kwamba wanyama wawe mbali sana na dosari na kasoro mbalimbali na aibu, allati min shaniha tusabbibu nuqsana al-lahma, dosari na aibu ambazo zinapatikana katika wanyama hao ambazo zinasababisha kupunguza wanyama zikawa ni hafifu. Mnyama ambaye, ndugu katika imani, umemwandaa kwa ajili ya kumchinja asiwe na dosari na kasoro yote ile ambayo itasababisha nyama zake zikawa ni ndogo, akawa amekonda, ni hafifu mno, kwa hadithi ambayo ameipokea al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu. Sahaba mtukufu Bara ibn Azib amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kitufunza kwamba mnyama wako ambaye unamwandaa kumchinja siku ya Idi asiwe na kasoro zozote zile. Mtume anasema arba'un la tajzi'u fil udhiya, wanyama aina 4 au mambo 4 ambayo yatakuwa kwa wanyama hao la tujzi, wayafai kuchinjwa. Wanyama hao hawafai kuchinjwa katika siku ya Idi al-Udhiya. Mtume akasema al-awra'u al-bayyin wa awruha, akasema ni chongo, ni mnyama ambaye ana chongo ambalo liko wazi kabisa, kwa maana ya chongo kwamba ana jicho kidogo, halioni vizuri, ina makengeza, haifai mnyama kama huyu kuchinjwa. Al-awra'u al-bayyin wa awruha, chongo ambayo iko wazi kabisa, mtu akishika anaiona, sio ile ya kutafuta. Akasema pia Bwana Mtume Muhammad swalla na amani ziwe juu yake, wal maridatul bayyin maradhuha, lakini mnyama mwingine hana chongo lakini ana maradhi ambayo yako wazi, yanaonekana maradhi hayo, huyu naye pia hafai kuchinjwa katika siku ya Idi ya Udhiya. Ama maradhi ambayo yamejificha, hayaonekani, sio yale ya dhahiri,
huyo atafaa kuchinjwa, lakini maradhi yake yamedhihiri, kila mmoja akimuona mbuzi au ng'ombe huyu ana maradhi makubwa. Mazingira yetu haya wafugaji ni wengi sana. Sasa pengine mnyama ambao ameandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa ana maradhi, ana ugonjwa, ana chongo, huyu hafai katika udhiya. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mwingine, wal arjau albayyin arju. Lakini pia kuna mwingine ni kilema, wakulima wao wafugaji wanavyowatesa wanyama wao. Mnyama ng'ombe anapigwa kweli mpaka anavunjika mguu, huyu pia hafai katika kuchinjwa siku ya Idi al-Udhiya. Kutokana na nini? Ana dosari na kasoro, kwamba ni kilema. Anayehitajika ni yule ambaye salimata min jamil afat, amesalimika na maafa yote, yuko salama, sio ana maradhi siku ya kuchinja. Tena mtu ule ng'ombe wake ambaye amepigwa, amechoka, ana maradhi, ndio anamleta mbele za watu kwamba ndio udhiya yangu hii, tunataka tuchinje hii. La, anayetakiwa kuchinjwa ni yule ambaye yuko salama na dosari zozote na afa, hana maradhi, hana chongo, hana ulemavu. Huyo ndio ambaye Muislamu anajikurubisha naye mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ajfa, Mtume akasema wa mwisho katika wanyama hao, akasema al ajfa. Huyu Mtume wakamfasiri wanachuoni wa lugha ya Kiarabu kusema alhazira, ni yule mnyama ambaye amekonda kabisa, lishe yake ni hafifu, ni duni, amekonda. Huyu pia hafai kuchinjwa siku ya Idi au al-Udhiya. Mtu asiwe na kondoo wake na mbuzi wake, ng'ombe amekonda kweli kweli, mbavu zake zaonekana, asema huyu namweka siku ya Idi tutamchinja huyu. La, haifai, hutakiwi kumchinja huyo. Dini ya Uislamu, jambo la kukurudisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, watakiwa kile kizuri, kile ng'ombe yule mzuri ndo achinjwe siku ya Idi, ambaye watakiwa kukurudisha naye mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio amekonda tena ndo mtu ampeleka kwa Allah, unamchinja watakula Waislamu. La, haifai. Hafai kwa maana kwamba ikachukuliwa ni ibada ya siku ya Idi kabisa kuchinja, lakini baada dhalika, tofauti na hapo, kwamba ndio nilie naye, haifai pia. La, atachinjwa kwa mazingira mengine, lakini sio kama ibada ya siku ya Udhiya. Ndugu katika imani, wanyama hawa tuwazingatie sana. Tuna masiku kadhaa tu tunaingia katika ibada ya kuchinja. Mtu ibada yake isikubaliwe mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa kile ambacho hakiko sawa sawa, kina madhara na kadhalika. Ndugu katika imani, baada ya hapo pia tutazama ma yusnau bil udhiya, ni kipi ambacho kinachofanya kwa udhiya. Watu washachinja, ni kitu gani sasa kitaendelea katika udhiya hiyo? Ni kipi? Watu washaandaa mifugo yao, ngamia wamechinja, ng'ombe na kadhalika, vyapelekwa wapi? Apewa nani? Ndugu katika imani, nasema yusannu lilmudahi, kwanza kabisa ni sunna kwa ule mtu ambaye ameifanya ibada hiyo ya kuchinja, ni sunna kwanza kwake yeye mwenyewe, ayakula min udhiyati, ni sunna mwenyewe ale katika kile ambacho alichokichinja. Mtu kachinja ng'ombe wake au ngamia, ni sunna mwenyewe kwanza ale kwa kile ambacho alichokichinja, yani nyama. Lakini baada ya hapo, wayahdi lil aqarib, lakini pia atoe zawadi lil aqarib, kwa watu wa karibu, wal jirani, na majirani zake atoe sadaka, wal asdiqai, lakini pia kwa marafiki zake, wayatasaddaquhu ala alfuqara, lakini pia nyama hiyo hiyo ambayo amechinja siku ya Idi aitoe sadaka kwa fukara, kwa watu ambao ni mafakiri, hali zao ni ngumu za kimaisha. Pengine siku ya Idi ya kuchinja anawaza nyama nitaipata wapi? Sasa mtu aliyechinja ni sunna kwake yeye ale, lakini atoe sadaka kwa watu wake wa karibu, kwa majirani na marafiki zake, lakini pia kwa mafakiri na maskini mbalimbali. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir
Allah anasema kwamba kuleni katika hizo nyama ambazo mmechinja katika siku ya Idi hii ya kuchinja, wa at'imu albais alfaqir, lakini lisheni wale ambao wana hali ngumu, ni mafakiri, hali zao ni taabani, uwalishe kupitia nyama hizo. Sio mtu anachinja, ana ng'ombe wake achinja basi yeye tu, ana majirani zake wahitajia nyama hakuna. La, Allah anatukataza. Hii tafsiri yake ni katika maana ya zaka ambayo Mtume siku moja amtuma Muadhi ampeleka Yemen huko mbali huko kwenda kutangaza Uislamu, akawaambia waambie kwamba zaka inachukuliwa kwa matajiri wao, lakini wanapewa wale ambao ni mafakiri zaka hiyo. Kwa hiyo nyama hii pia inachinjwa na wale wenye uwezo, lakini wanapewa pia wale ambao wasiokuwa na uwezo wa kuchinja katika siku hiyo ya Eid. Lakini pia ndugu katika imani, mambo ambayo pia hatutaki kuyafanya katika siku ya kuchinja, miongoni mwa bid'a na mukhalafat, kutokana na bid'a na mambo ambayo hayajafundishwa na Uislamu. Asema fala tukhassasu al-udhiya biqiraati mubtada. Idi ya udhiya au vile vichinjwa vya siku ya Idi havifanyi kuwa maalumu biqiraat, kwa visomo mbalimbali, mubtada, visomo vilivyozushwa, kwamba mtu asidhanie siku ya Idi tuwe tuna viraa, tuna visomo mbalimbali, kwamba hiyo siku ya kusoma visomo ambavyo havijulikani. Haifai, haihusishi siku hiyo kwamba tusome visomo ambavyo mubtada, vilivyozushwa, havipo, wala itiqadu fasida. Lakini katika kuchinja huko udhiya, mtu asiitakidi, hakuna itikadi fasida, itikadi mbovu. Mtu akaitakidi kwamba wachinja inakuwaje, Waislamu wachinja tena vipi jambo hili? Usiwe na itikadi chafu na mbovu. Wala yutakadu albarakatu fi dami al-udhiya, lakini mtu pia asije akakaa na itikadi kwamba hizi damu za mwagike hizi kuna baraka fulani ipo. La, hakuna baraka yoyote. Mtu asiwe na itikadi kama hiyo katika damu ambazo zinamwagika katika udhiya siku ya kuchinja. Kama hiyo katalutiq al-abyad, Sheikh asema kama vile watu wakachukua damu ambazo zinamwagika wakati wa kuchinja, kwamba wakachukua zile damu wakapaka katika milango ya majumba yao, waljudiran, wakati mwingine wakapaka pia katika ukuta, wasayarat, wengine wakapaka katika vipando vyao kama magari, wakapaka damu, kwamba damu hii imetoka katika udhiya. Watu wakachukua wakapaka katika majumba yao, katika magari yao, na ukuta wakapaka damu. Jambo hili halitakiwi kufanyika katika siku. Mtu asitakidi kwamba damu hizi labda tuzipake katika ukuta au milango au katika magari. Ni haramu kufanya kitendo kama hivyo, sio maana yake hiyo. Lengo la kuchinja Waislamu kujikurubisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanyama ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi wanadamu. Ndugu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala tupate kufaulu. Ndugu katika imani, tukiendelea katika hutuba yetu ya pili, ambayo unwani ya hutuba yetu ilikuwa ikisema kwamba ahkamul udhiya, hukumu mbalimbali zaidi hii kubwa, idi ya kuchinja. Ndugu katika imani, tujitahidini sana kujiweka mbali na mikhalafa na mambo ambayo hayajaletwa na Uislamu katika ibada zetu hizi za kuchinja. Lengo kubwa ni kujikurubisha katika kuchinja, lengo kubwa ni kujikurubisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lengo lingine. Watu wasiseme wakachukulia ndio kwamba ndio kwa kusemea, mbona nyewe mwachinja inakuwaje? Tunachinja kwa sababu tunajikurubisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikawa ni haramu kabisa kwa Muislamu yoyote kwamba anapoenda kwa mshirikina akamwambia leta chinja kondoo sio kwa ajili ya dini fulani. La, ni haramu, ni ushirikina. Sisi Waislamu tunachinja siku ya Idi kwa ajili ya kutaka kuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukimalizia hutuba yetu na aya na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya moja Allah anasema kuhusiana na nyama inakuwaje. Sema Allah anasema katika surati al-Hajj, la yanala Allahu luhumuha wala dimauha, Allah hapati katika nyama zenu ninyi Waislamu,
apate nyama wala damu. Sio kwamba Muislamu akichinja kwamba Allah atapata nyama, kwamba tuamrisha Allah, au damu pia kwamba Allah atanufaika na damu. La, sikiliza, Allah anasema katika aya hii kwamba ni kipi kinachomfuata Muislamu. Anasema walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini si vinginevyo ninyi Waislamu katika ibada yenu ya kuchinja, kinachowapata ni ucha Mungu katika nafsi zenu, wafikiwa na ucha Mungu kwa kutekeleza ibada hiyo ya kuchinja. Sio Allah atakula nyama tena au atapata damu, la, ucha Mungu ambao mnauandaa kwa ajili ya nafsi zenu na katika maisha ya barzakh, ambayo kila mmoja katika ulimwengu huu anatamani akhira akaishi vizuri baada ya kuwa tumestiriwa na mchanga na kadhalika. Ndugu katika imani, nyama hizo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa fatwa kubwa sana kwamba anachotaka kwetu sisi ni ucha Mungu. Hadithi ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika masiku haya kumi bora kabisa katika mwezi huu wa Dhulhijja. Mtume siku moja asema, aliulizwa swali na maswahaba wake, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume swala na amani ziwe juu yake, suila an saumi yaumi Arafa. Mtume aliulizwa swali, vipi funga siku ya Arafa ya Mtume Muhammad, malipo yake ni yapi Mtume Muhammad? Hebu tuambie ubora wa siku ya Arafa, malipo yake yakoje? Faqala yukaffiru sadata almadhiya walbaqiya. Mtume akasema, msiwe na shaka maswahaba zangu, kufunga siku ya Arafa malipo yake yafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao pia. Siku moja ya Arafa ambayo inakuwa tarehe 9, kufunga siku hiyo malipo yake Mtume ajibu baada ya kuulizwa na maswahaba zake, akasema siku moja hiyo inafuta madhambi ya mwaka ambao uliopita, lakini pia ulibakia na mwaka ambao unaokuja. Ndugu katika imani, hadithi hii inatuhimiza ya kwamba siku ya Arafa kuifunge. Ndugu Waislamu, haya masiku 10 pengine wanachuoni matofautiana wajibu wake wa kufunga au si wajibu. Kuna ikhtilafu kubwa sana kufunga masiku yote haya, kuna ikhtilafu, lakini siku ya 9, siku ya Arafa ni siku muhimu sana kwa Muislamu kuifunga. Sema mimi sifungi masiku 18 au unaweza usifunge, lakini siku ya 9 ni siku kubwa sana. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi, hasa tunapopata ofa ya siku moja kuifunga siku ya Arafa, tukasamehewa madhambi mengi ambayo tumeyafanya mwaka uliopita, lakini mwaka ujao. Ni fadhila kubwa sana ndugu katika imani kuifunga siku ya Arafa, siku ya tarehe 9, na kwa takwimu itakuwa siku ya Jumanne insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Jumatano itakuwa ni siku ya Eid al-Udhuhiyya. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni sana Allah subhanahu wa ta'ala tupate kufaulu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana